ndugu yangu Musalia Mudavadi, familia ya Moses Mudamba Mudavadi, ndugu yangu Rais Uhuru Kenyatta na viongozi wote, wananchi wote, Mrembe Mrembe handi. Tumekuja kuomboleza mama Hana. Nilimwambia ndugu yangu hapa kwa mimi najua uchungu ya kupoteza mama. Mimi mama yangu alifariki nikiwa huko ndani, na nikapata habari baada ya miezi mitatu. Sasa mimi najua mama ameenda, na mzee alitangulia miaka 31. Sasa umeingia katika hii kambi yetu ambaye mama na baba wote wameenda. Umekuwa sasa mtu mzima. Sasa mzee marehemu Moses ndiye nilijua kwanza, na yeye alikuwa rafiki sana ya baba yangu Jaramogi. Yeye alikuwa anaita mimi Udo Siyopna, mtoto ya rafiki yangu. Wakati ambaye Jaramogi alikatazwa kusimama kwa KANU, yeye akamwambia sekretari yake PS Bwana Jomo Mino ati aende kwa Jaramogi andike barua. Jaramogi akaandika barua, kanipatia mimi, na mimi nikakuja naye na ujobu, tukaenda kwa ofisi yake. Akaenda kujaribu lakini hakuvua dafu. Kwa hivyo tumetoka mbali sana. Hapa nilikuja hapa kama mimi mtoto mdogo. Wakati zamani ambayo kulikuwa na siasa hapa ya KANU na KADU, eneo hii ya Western kubwa ilikuwa ni KADU, lakini hapa ambayo tuko hapa ilikuwa KANU. Hata Busia vile vile mingi yake ilikuwa KANU. Ndio sababu JDO TND akawa waziri wa kwanza katika kabineti ya kwanza ya Kenya. Alafu tulikuwa hapo na mzee Fred Omido, najua yuko huko ndani. Peter Kibisu ako pale. Tulikuwa wale wote walikuwa na mzee Yange Mbaja, watoto wake wako ndani, walikuwa hapa. Na kumekuwa kila mara kwa mara umoja ya watu wa kutoka eneo hii, ikiwa kama wanapigana kwa mambo ya haki na kweli. Kwa hivyo mimi na huyu ndugu yangu Musalia tumetembea kwa muda mrefu sana. Wakati mwingine yeye alikuwa waziri wa fedha katika serikali, aliletwa wakati ile ambayo Goldenberg ilikuwa huko ndani. Sasa yeye akuja kusoma ile budget. Sasa ile alikuja kusoma budget, sisi tulikuwa tunapinga. Sasa yeye anajibu kusoma, tunasema no reforms no budget, no reforms no budget. Akijaribu sana mwana wana. Mimi na yeye tunajuana, yeye ananiita mimi mwana wa Mary, ananiita yeye mwana wa Hana. Alijaribu sana wakati huo, kulikuwa chaos katika bunge, lakini yeye alijaribu, hakusurrender, hata hakutingizika. Anasoma na sisi tunapiga kelele mpaka akamaliza. Baadaye nikaja tukaungana pamoja NDP na KANU, tukatengeneza New KANU. Wao wakachaguliwa kule kama naibu vice president, Musalia, ndugu yangu Uhuru huyo, Kalonzo Noa Kadana Ngala, na mimi nikawa katibu mkuu kali wa chama. Baadaye wakati Moyo akasema ati yeye anaona kama Uhuru anatosha, kaambia mzee
nataka tuende kule Kasarani tuwe na delegate conference tuwateue. Akasema pana, yeye diari masa, teua. Tukawa na msalia, tukaanza rendu pamoja. Natembea na msalia, naenda bandu mingi tukisembea juu ya mambo ya rendu. Mpaka tukaja hapa kuzika bwana Dagala. Potoka hapa, sasa hiyo simu ambayo msali nasema ikapigwa hapa. Akaja kuja kaniambia mimi bwana, jamaa wameingia huko ndani kwa bomu yetu. Sasa mimi nataka kumwambia yeye, sasa mimi narudi upande ile nyingine. Akatuacha sisi, kadhi mimi nilikuwa nataka kusema msali atosha. Akagimbia ngambo ile. Sasa wakaona ndugu yangu pande ile, mimi nikasema kibaki tosha. Tukatembea pamoja, kaendelea namna hiyo, na nyinyi yale yalifanyika. Baada haya tukaja ile katiba 205, tukaja pamoja na hii. Kutoka hapo sasa ikafika 207, akaja pamoja, tukaungana pamoja, tukatembea pamoja. Kufika 2013, akaangalia ngambo yake pande ile na mimi pande nyingine. Tukawa na nini na code, ndugu yangu Weta na Kalonzo. 2017 tena tukaja tena tukakuja pamoja na yeye na hao wengine ndugu yangu wote. Kwa hivyo tumetembea pamoja kwa muda mrefu. Hata ndugu yetu huyo Uhuru tulikuwa naye 205, tukawa pamoja. Tulipofika 207, akatuambia sisi, ili mawimbi ya kibaki iko ngumu sana kule kwangu. Waje mimi niende ngambo ile, tutakutana huko mbele. Nikaenda waje yeye akaenda kule. Kwa hiyo sasa pale tuko tunaelekea. Hiyo 2017 naona yale yalifanyika. Baadaye tukaenda hata mpaka mahakama. Mahakama kafanya. Tukambia jamaa sisi sasa tuongee, wakakataa. Watu wetu wakaanza kufanya maandamano, kususia chakula, kususia makampuni. Mambo yakaenda mrama. Kaenda kama tukasema kama ni mbaya ni tuende Uhuru Park. Tulienda Uhuru Park. Tulienda Uhuru Park. Baadaye sasa, baada ya kukwenda Uhuru Park huko, ikawa watu wanasusia makampuni ya kununua chakula na kadhalika, na watu wanakufa kwa maandamano, kwa giza. Wengine wakasema hii mambo ilikuwa mbaya, sasa sisi sasa tutangaze uhuru wetu, tuchome mapicha yote ya uhuru, tuanze kutoza watu wetu ushuru na kuendelea mbele. Kuna hiyo itasambaranisha nchi. Ndio ndugu yangu akasema tuzungumze. Mimi nikamwambia tuongee wale wote ambao walikula kepu peke yao. Na kulikuwa ile kepu ya Kasarani, ile kepu ya Uhuru Park, sio? Tukaketi chini na tukaongea kwa muda mrefu zaidi, tukakubaliana, na baadaye tukawa na handshake. Lakini hii handshake ikaleta mlipuko ndani ya pande yetu. Kutoka kwa NASA, ndugu yangu alikuwa anasema hii ni uzalata. Pande yake ikaleta vilevile mlipuko pande hizi. Umeona wengine wakaanza kuingia pande hii, pande hii. Lakini yale tulikuwa tunataka ni kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, bila kusema nataka umoja wa Jaluo, umoja wa Kikuyu, umoja wa Kalenjin, umoja wa Luhya, umoja wa Mjikenda. Nataka umoja wa Kenya. Vile Mwalimu Nyerere alisema, anza na Utanzania. Hapana, anza na wewe zini Chaga, si wewe ni Mnyamwezi, si wewe ni nini?
msukumo na kadhalika. Tuanze kwanza na utaifa wa Tanzania, alafu yale yote yatakuja baadaye. Wengine wanaanza kuleta mambo ya utabaka. Tunapojua katika ni filosofia ya jamii, kuna mgawanyiko ya kitabaka. Wale ambao ni watajiri kabisa, wale ambao wanamiliki njia ya kuzalisha mali wanaitwa wabepari. Alafu yule bana shamba makubwa makubwa naitwa mkabaila. Yule biashara wa kijumla mbwanyenye. Yule mtu wa kawaida ambaye anatafuta mshahara, huyo ni mkabwela. Alafu yule ambaye hawezi kutosheleza mahitaji yake aitwa maskini. Yule ambaye hana chochote, hai hawindi, anaitwa mfukara. Mitarida akaenda Ulaya, akaja akarudi hapa, akashikwa, akafungwa. Utaka kujua tabia ambayo aliendelea kwenda kule maleta Lokitan. Huko utakuta pale walikuwa wanapiga mawe miaka saba, wakipiga mawe huko Lokitan. Baada Lodwa kule Maralal, yeye akawa ndio rais wa kwanza wa taifa hii. Si alikuwa ni hasla? Nyayo alitoka kule Sacho, angalieni huko juu kule milimani, ufukara tupu. Akachukuliwa na missionari akaenda akasoma. Baadaye akaja akawa kama rais wa taifa hii. Sio ni mfukara? Sio ni hasla? Jaramogi Oginga Odinga hangeweza kusoma ikiwa kama hangekuwa mzungu mmoja anaitwa Kari Francis hapo Maseno. Maana yake baba yake alikuwa hawezi kulipa karo ya shule. Kibaki alifutwa kwa shule kwa kusevu ya karo ya shule. Baadaye akafanya mambo ya manamba, akaweza kusoma mpaka Makerere, amekuja kuwa rais wa Kenya. Hao sema sawa hasla. Sali mahasla. You are truly huyu. Wakati ingine nipokuwa kule ndani, nilikuwa najulikana kama namba 15423. Alufu 15425. Hili ulikuwa jina yangu ndani huku ndani. Na saa kama hii tiari ulikuwa mefungwa kitambo sana. Mara ingine unafungiliwa saa 12 kuna kumwaga choo yako kwa choo. Alafu narudisha huku ndani. Natoa uji. Saa 6 ugali na sukuma. Jioni ugali na maragwe. Saa kumi wewe umeshalala. Miaka moja, miaka mbili, miaka saba, miaka nane. Alafu mkatoka kule kakawa waziri mkuu wa taifa hii. So it is possible to come from nothing and be something. Kwa nini niambiwa ati mimi hasa mimi si kutoka kwa ufukara? Hiyo ni nini? Takataka. Ile kitu tunataka kama Kenya ni kuunganisha nchi hii. Nimeishi Ujerumani miaka nane. Kulikuwa na mtu kule Ujerumani alikuwa anaitwa Adolf Hitler. Alitoka wakati ambayo kulikuwa na shida kiuchumi kama wakati hii ya corona. Akaanza kuongea propaganda ya kujaribu kupotosha watu. Myahudi ni adui yenu. Myahudi mzuri ni ile ambayo amekufa tu. Hata yule ambaye kufa mfupa yake kwa ruza utakufa. Kwa hivyo akamwambia Wajerumani, mpatie mimi miaka 10 na nitapatia nyinyi Ujerumani mpya. Give me 10 years and I will give you New Germany.
ndiyo alisema. Baadaye akajipata vijana wanamfuata, wanamfuata mbwata, wakampatia Ujerumani. After 10 years Germany was in ruins, in tatters. Kwa hivyo hii propaganda ya kusema mimi ndiyo natakuwa nitaleta ukombozi, ati mimi vijana, hii ni vijana wa mahustlers walikuwa ndivyo utachukua uongozi wa nchi hii, utalia mbele. Lizo mbona hawakumpatia mahasla kule Matungu nini nomination, au kule Kabuchai au Nairobi? Mambo ya wilbaro haiwezi kuleta ukombozi katika taifa letu. Nchi hii itasimama pamoja ikiwa kama watu watakuja kama Kenya pamoja. Let us come to Kenya together as Kenyans. Let someone not come there till he's representing the Luo nation, he's representing Kisii nation, he's the Luhya nation, he's representing the Kamba nation, the Kikuyu nation. Let us come as Kenyans and talk as Kenyans. That is what will deliver the dreams of the founding fathers of our nation. We'll be able to build a united Kenya where plenty is found within our borders. Hiyo ndio nataka, na hiyo ndio mimi na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tunasimamia. One united Kenya, not a Kenya that consists of compartments of tribes and ethnic groups. Hiyo peke yake. May the Lord rest Mama Anna's soul in eternal peace.